Ugogo from the Queen of Ugogo. You never have a child later. That was Abina. Kati, she saw that the person who could be his operanti. Asoko. We are never cousin, you can't feel our Kazama. The Tabra de Pallaso, the Queen of Pallaso. No, never. Katpas tried the one to get excited. Never now you can't look above which machine, which is what running myself. Could only live at a wewawe mjugira majiteke huko ugeringa kwa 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 nezi chitiko kule ze jeli kwa nchi mungana na mwishi muna muu nchi ya doktor mwetambu deko kwenzi sewa zimani haka na Uganda wanaba hindi ya watawa tamiko kutambu na kwa wama gezi chie ya wana Uganda haka hindi ya sana kutambu na zolaki banga ni mazinga tambu na kwa hindi mzisi jienda gamu ni namo mbukuma yanti mwesi gamu mwembeda noe mayatu chini chikona si chidi ok ya na Uganda kwa ujila vani ilinamwe bifujota sawa kutabula bunga. For example, sawa kera wa lugu ina mungu. Bifubi inji, sija kumenya chidiwa chile. Leo bifujota sawa kutabula mbu mungu ni mungu ina. Ni Jamaica kuchiri. Ni Amerika kuchiri. So, kutabula nga nugena mwanga mbala mufu. Nyo kwa nanti mwena na haba antu. Nga kwa nanti kwa mbufu. Mbani mbeba tuwa mbifu vidi dangerous. Okay. Itisemba yo. Mkulu kirevaje. Yavude wa SB4. Na mara na aga manti. Ya. Abantu beba saba kolabo ye ya saba bato nawe chidi chidi ya buli mwana gwe ya saba bato gwe ya saba kolabo ye ya saba ani ya saba yasibe kujize ya kuleva je wa Luganda bange mufuna bulonji mwana wa Luganda wa chitata wange so zensubira twatugeza ako kulaba nti tu bizawo nkolagana omaso gabantu nafenga bo Luganda iracho anda mugama zekenyeza yitale chitese mugama mayipe bajitu kenda musuchu ngaya kati akanyuga kati wabagambo ya kala kala badatu ibi bigambo bibye njya byano kula kubudi wa mtu ne nsubira twali sokede kuchiri kitoshi ekiri mu okubandi kizimba ne industry ya film kati kile mbi basi bagara nako na foka waka bika di mwana ajja sababu badatu kati bena mara kile bajani mu lagubaga kupomba ne bajibe na bana mu badatu kwa mu mwili chi ambassador tumwani kile baji ili pazo. Yes, I was going to go to the house. Mulamwa, bonye bala, peka mukaka kupola wa chikola wa chikola wa chichamu pia mbele kule bidia mwenye na akasimba sasa kula hapa. Kile mulamwa. Hii sasa na sisi muri kanga ni studio. Ya ni studio. Ne sina mu uzanyo vitu ya bebe kuwe. Sina fufuna na mfuna kadi na mimi yako na yeye asubira. Omulimu agukola bata na agukola. Agukola. Omusajja asiri sio ba cha yugira. Ya tula ko wansi. Ayino kutula ko wansi. Esindu baji esibu simebeera. Simebeera. Uli mwa wewe chance ni mtu. Uli mtu wa wewe chance. Ne bole ngere chide kuna mwaya bole ngere chide machide bole ngere chide kubaga. No. No wankwa dena. Sina ya febalwa tule ngere watu tutuwa lifusebe. So. Katibeme wa vyo kuimba lumule. Afoke. Supervisor. Wa bayi. Aba supervisor. Ya, ne chibi. Chibi okubida ku business safi kokera kokera ko obuntu. Ofuna. Ya. Yefune rusoro ne sa hajja mu kasagana. Ye.